Hi guys, welcome back to my channel. It's your girl Purity Jane, and of course my channel name is Purity Jane Vlogs. And if you have not yet subscribed to my channel, kindly subscribe, like, comment, and also share. And so guys, today I have a guest. I know many people knows him. Yeah, and let me give the chance to Mr. Kito. Karibu. Lazima uniite Mr. Mr. Kito. Si unaona nimekupatia jina ya kiprofession. Na salimianga hivi. Ukisalimiana na Mluya, you have ku expect to salamu ishara. Na hii flag ni ya wapi kwanza? Ni America. Wee. And I'm about to fly. I'm about to fly to America. So nimeanza ku make relationship na wao. Oh, that's nice. Welcome to my show. This is I'm here. Je, birida kuangalia juu watu wengi sana wanishuku mimi nawe. Eh. Wanishuku. They say in fact wananitakia sana. Mimi nawe anasema chukua hiyo kitu. Hiyo kitu ili kusaidia. Thank you my people. Sina ubaya. Firish is my friend here. Kama kuna mambo mengine maybe Mungu hapa. There's a time chini nikupe udaku kwanza kwa show yako. Watu wanasema napenda kuongea. There's a time tulikuwa na yao hapa kwa interview. Mhm. I think nikakuuliza kaa uko na mtu. Yeah, I remember. Kuna majibu zilikuja. Ukasema wewe hauna mtu but you codis what? Yeah. Ulisema asikusema natafuta. But yeah, ulisema hauna but ulisema God's time is the what? God's time is the best. Is the best. Mwingine akasema kitoe ni mjinga. Demo anakuambia hana mtu under this God's time na wewe unasileki. So serious. Acha tuachie hapo. Okay. Welcome bus. Mhm. So I want to tell people who you are. Yeah, and what you do. And what I do. My name is Kito. Ama utakio. Tunataka sasa ya uzaliwa. Ya kuzaliwa. Ya ID. Kuna watu wananijua. My name is Alex. Mhm. Alex Kini. KINNEY. Alex Kini. Kito ni jina watu wananijua nayo. Jina mta. Like, yani ni jina yenye najulikana nayo. Watu wengi ukienda wapi kito. It's like ni jina langu la ya nyumbani. La art. Ya kazi. Yeah, oh. Art na bado ni jina ya home. Okay. Yeah. Wow, that's nice. Well guys, for those people who don't know Kito, cause not all unaget, tuwezi sema ni kila mtu, but many people knows you. Kito is that guy. He is still, by the way, you are still the manager. Yeah, True K TV. Yeah. So here he is. And he's also the guy mwenye alikuwa amekidnapiwa. Yeah, he's still the same guy who was kidnapped. Nikamsaidia. Yeah, and but nilishukuru manze. Be blessed. Yeah. Spendangi tukwe, spendi kuku disappoint. Yeah. Na sitawai. Something like that, cause uli nisaidia, unaona? So spend you feel vibaya, juu unaweza sema urudi kwenye ulikuwa. Yeah, by the way, there was a time tuli make just a short TikTok video with a friend of mine, my salonist that is. Then kuna mtu alikuja akakoment, is that Purity? And I was like, that lady sasa akaniuliza, Purity kuna mtu hapa hivi anakuulizia. And I was like, who is that person? But when nilienda kwa the profile, I didn't know the lady, but badae, alisema, alinijua through you, ati cause I saved you. So for that lady, I'm still the same Purity. So guys, today I'll be having an interview with Kito. I will be just asking just some normal question, at least people to know exactly who is you apart from story na what you do. Yeah, I would love at least to wajue a little bit about you. Yeah. So first, what I'm going to ask, where did you school? High school? School, high school. High school, primary maybe. Okay, mi kwenye wananijua, mimi nimezaliwa Western. Okay. Bungoma region, ama Western region, Bungoma County. Yeah. Let me, so a place called Chwele. Na mimi nimesomea kuna kashule kapo fulani. Kana jita Chenjeni Primary School. Okay. Aya, when nilifika class 7, kuna shule nimeripiti sana like 4 years.
Serious. Class 7. Mbona? Nilikuwa class prefect. So I was a very good role model kwa shule. Walimu hawakuwa wanataka nitoke. Mm-hmm. So hiyo shule nikarepeat for 4 years. Nikaona hii mwaka ya 5. Mm. Mimi tena ni repeat the same walimu wamenizoea tu. Mm. Sasa unaona kila mwaka ikikuja wanajuanga tu mimi siwezi enda class 8. Yaani kweli. Na repeat. Mm. Sasa walikuwa na kale kama zoea. Ah. So I shifted to another school called Namaondo Primary School. No, still in Western. Yeah. Okay. So nilienda nikaenda class 7 bado nika perform good nikaenda mm-hmm. class 8. Mm-hmm. So from class 8 where I changed to nikaenda a boarding high school, mm-hmm. single school called St. Anthony Boys High School, Sirisia. Hapo mm-hmm. nilisomea, so from there si kuendelea. Mm-hmm. Nikachukuta niko huko Nairobi mm-hmm. kutafuta hustle. Okay, so yeah. Which year was that? That it was 2017. And ulimaliza high school 2016? 2016 yako yeah. On 2017 sasa ndo kakam Nairobi. Okay, that's yeah. nice. Mm. So after umekam Nairobi, what was your first job? My first job, kazi yangu ya kwanza ilikuwa kazi ya mjengo. Tulikuwa tunakoroka hizi nini zinaitwangaje? Columns za nyumba. Uh-huh. Hata kifua yangu iliumia mpaka sasa inasikia kama uchungu. Uh-huh. Nilikuwa nafanya kazi ya mjengo, nikafanya kazi ya mjengo like 3 months. Unajua nasema anga uh-huh. waluya ndo wanaenda kwa koroka. Yaani ukweli hapo. So nilikuwa nafanya mjengo, nikafanya uh-huh. fanya koroka, nikatoka pale, nikaingia kazi ya landscaping ya kupanda maua nyazi kwa hizi uh-huh. nyumba hizi kama za runda yeah. wapi hizi nyumba za nini mawasongo hivi. Uh-huh. So nilikuwa tunapanda huko nyasi, maua kumwagilia maji. Mm-hmm. Maua, vitu ndogo ndogo kama hizo from there, nikaingilia vitu netuanga comedy. Mm-hmm. Nikaanza kurekodi tu comedy pale nikikimbia kwa mitaa na watu. Tunarekodi tu comedy dogo hivi tunaweka YouTube, watu. Mm-hmm. But sasa tunge na wiri, yani tunge tulipa anything. Mm-hmm. From there, nilianza kwanza kuwa DJ. DJ wa matanga. Ahi matanga yeah. tena. Of all the things, ukamu kwa DJ wa matanga. Yeah, so unatafuta ama ndo enye ilikuja. Unatafuta jina. So unajua kwa matanga lazima kuna kuanga na kuzanyiko wa okay. wa watu. Uh-huh. So ukienda hapo mix tungoma kidogo na DJ ni mgani ya nanalapiani. Mm. So it's like unapata kajina. Bado nikaona kitu hailipi. Mm. So nikaanza kufanya tu comedy. Nikaona pia tu comedy unatafuta kajina lakini natu watuna. Still. From there nilianza kufanya interviews. Mm-hmm. Nikafanya interviews, nikafanya. Sasa hapo ndo nilikuwa monitored by Eastern TV. So ya nilikuwa nikafanya kazi na Eastern TV. Nimesema Western ama Eastern? Eastern. Eastern TV. Mm-hmm. So nikafanya na Eastern TV like 1 year and a half. Tuseme tu 2 years. Mm-hmm. From there nika work na Pluto like 6 months. Oh, the yeah. Pluto, the only one we know. Mmoja, okay. Nika work na Pluto like 6 months. Mm-hmm. So kutoka hapo kwa Pluto, nikaingia saa 2K TV. Oh, so yeah, ulitoka yeah, kwa Pluto ndo sasa ukaingia. Okay. Nilitoka kwa Pluto nilikuwa nafanya kama kazi ya ziada. Wanasemanga kwa kizungu? Kasho. Ama? Kasho. Unajua kuna kasho waka? Saa yako ni gani? Ilikuwa kama yani kazi yenye sikuwa interested kufanya kazi na yeye sana. Mm. So ilikuanga nikitaka. Oh, nikitaka okay. tu I was not mm. that interested kufanya kazi mm. na yeye. So nilikuanga niko huko lakini bado niko Eastern TV. Okay. Niko huko lakini bado nilikuwa natambua bado Eastern TV. Mhm. Yeah, Samari Time. So from there mm-hmm. ndo nikiwa tu Eastern TV nikarichiwa na 2K TV mm-hmm. company. So from there ndo nika quit from Pluto. Uko, okay. So nikaona siwezi fanya Pluto, mm-hmm. Eastern TV, alafu then hii nyingine. So I quitted from Pluto, nika join 2K TV bado nikiwa Eastern TV. So nikaona hizi mbili nikaona hapa lazima niaje moja nikaona 2K TV is the best than the other one. The other one. So I shifted from Eastern TV mm-hmm. to 2K TV mpaka penye niko sasa hivi. Oh, so umeka for how long kwa 2K? Cause sana 2K ndo tumekujua nayo. Hiyo ndo ime you should be so grateful about 2K. 1 year and a half hapo hivyo. Yeah. Okay, 1 year and a half. Wow. Yeah. In a period of 1 year. Unawe, yeah. Tunakujua kila mtu unuzanga kitu wako wapi. Ukienda 2K unuzanga kitu wako wapi. Yeah. That is the thing, yeah. Mm-hmm. Until the time you saved me. Lakini Mungu akubariki. Yeah, asante, asante. Kuna bwana? I am not yet married. Boyfriend? Tulisema, God's time is the best. Yeah, so, wacha tuachie hapo. It might be this time. Ama ni aje, director? Zinaza kuwa inasa not the best. Yeah. Wow, okay, so, that's nice. First, I think
Truke, it's a good platform. Yes. What I can say, at least imekushow. Imekufikisha sahi kwenye uko. Imenifikisha penye. So were it not for it, for the Truke, I think ata sinkwa kujia. You remember where we met? And ata, now. Imagine. Kungeo mamba hapa kwa zika si wewe. Yeah, I know. Sijusa hizi ningekuwa wapi. Yeah. So, are you dating? Let me, hata mimi nikuulize juu umeniuliza, hata wewe ikuje kwako, are you dating? Mimi. Uja labda kuna tusiana tuko zile za ai ujama hapana. Nikujibu aje, if I'm dating or not. Yes or no. Are you dating? Yes or no. Je, nikuambie kitu kimoja. Mimi sijielewi. Confused. Why you are complicated. Okay. Mimi ni okay. Sijui nitakuelezeaje. I was dating. I was dating hapo nyuma. But ilifika mahali nilifanywa kitu kitwanga disappointment. Hapo ku disappointiwa. Ndio nikasema, "Eh, hapa kuko aje?" So, tuseme naweza kuwa na mtu but I'm not that sure. Where? Okay. Yeah. Yes, well, kuna venye umejibu hata si tuko confused. Hata si hatujaelewa. Yeah, so I'm not sure if I'm cause. Sijui if I'm dating or not cause. Unaweza okay. Sijui ndasema aje. Hi people. Sijui kama mmenielewa. Yani it's like niko na mtu but even she's not around. Na hayuko karibu. Na maybe atujaionana. Wow, acha hiyo tu tuseme, it's complicated because now we can't atuwezi sema yes or no. Ile tutapatana tuonane tuongee basi nitajua I'm dating. Okay, yeah, but if not, yeah, I'm not sure if I'm dating or not. Well, that one we won't. Now you are satisfied. Yeah, I'm satisfied about that one. Hiyo tutuliza sana. So, one thing you can say about maybe the team you have been working for in Truke, you know, it's good to give thanks. Okay, what I can say first thing, why am I saying this? I like saying that. Mimi napenda, first thing I appreciate Director J of Truke TV because una sometimes tunasemanga kama siye singejulikana. Ni kweli. So I need to thank him. Nam thank because ni mtu pia amesimama na mimi. Yaani ni mtu tume aliniona namfaa. Na mimi pia nikaona ananifaa. Juu pia mimi kama singe kama okay, hapa ni kuna tuko na match of win-win. Ana win from me then I win. Ana gain from me, I also gain from him because ananisaidia na msaidia. Because tulijuana kikazi. You see, hatu kujuana ki brother, ki nini, kama ange appreciate kazi yangu, pia missing him. Ange nila kukaa na mimi, na missing him appreciate. So the respect that is in between there, mi kitu wa kwanza, mi naambia Jay, thank you for your time, ama thank you for the support. Pair as kito here, mi bado na kushukuru sana bro, na I think tutaenda fa. Wow, that's nice. Bado niko tu Truke TV. Truke TV to the world. Yeah, it's good. It's good about that. So, what should we expect as the viewers na get? So, cause tunapenda kukuona sana. Apart from Truke, you also have your own channel. I think first you should tell people at least wajue na wenye waja subscribe bado, they go and subscribe to your channel. Like sini Kito Smart KE. Kito Smart KE TV. Oh, sijasa hao. Wa, mikuza nimeka notification. So, every time. Kitambo. Kitambo sana. So, what should we expect from you? The kind of content, maybe in the next 2 years, 5 years, 10 years? Kuna mtu alisema, we always, every now and then, tuna expect new thing. What you did yesterday and today, we expect bado kuifanya kesho. Ni kweli. Just try duduka some improvement tu kadogo tu kwa kitu ulifanya jana. So that by the end of the year, utapata maybe kuna kitu imechange, juwezi endelea kupea watu kitu ya jana, juzi hiyo hivyo kudi nyuma. So you try to change so that mpia wana make viewers wako happy. They feel that nowadays, there's ka changes. So, uwezi change to once. So siyezi jua, but mina na, okay, kajituna za ambia viewers that we expect vitu kali. Zenye siju mungu wa director aje. Nukweli. Mbeleni. Yani tu waendele kunisupport.
Hata pia wao, mi wamianga mtu kama haujui, basi kwa channel yangu, bifu nianze. Mm-hmm. Miambia mtu kama haujui, mimi najua. Na kama mimi sijui, wewe unajua. Cause that, kawe unajua kitu by then, nisaidie penye mimi sijui. Mm-hmm. Na mimi nakusaidia penye wewe, na? Mm-hmm. Penye haujui. Yeah, that is true. A matter of win-win. Mm-hmm. Spendi ati mi nijipendelea, ama nijipende keza, ama nijipende. Mm-hmm. Na wewe pia unataka kugain from me. So it's like, twende to win-win. Yeah, but that's good, wow. Yeah. Yeah, that's good. I love the way unaji express, unaget. Kuna venye tu inanibamba, according, if I ask something, you, like it's a wise answer, unaget. Yeah. It's something that is wise. Like, see at umekam, if you nikitu, ato venye unajibu, it's something good. Something good. Thank you. Yeah, that's one I can say you're doing a good job. Yes, yes. Well, that's so nice. Apart from that, who is your favorite celebrity in Kenya? Celebrity? My favorite celebrity in Kenya? Nani ukimuona tu hivi? You are like, I love this person, maybe according to the content he or she create. Ama, ni nani unaangalianga sana? Kenya? Kitu ya kwanza mimi kama niko Kenya, na mimi na waki na company, ni company ya content. Mm-hmm. My company is the best celebrity. How many years? Well, apart from that, assuming you are not doing content before, sindo, ni nani uluko na unaona hivi unaona mtu ameweza? Kwa content? Not only in content, anything, either music. Unajua ta music, bado ni content. Mtu wako, okay. Anything, anyone in Kenya, that is. In Kenya, mwenye, ya naona ako sawa. Hapo menichanganya. Be specific, content. Okay, in content creation, me, I'm meaning like, ni celebrity mgani mwenye ufanya stuff na YouTube. Mm-hmm. Like, you love his content. Mwenye napenda content yake, I love the guy, Kenya. Mm-hmm. Maybe tu mini kuambie, sina celebrity content, but neza kuna crush itu. Crush ndo mgani? Uyo crush tuambie basi. Mimi walai mimi. Tuambie, maybe at least ajuange mapema ni mapema. Mimi walai, ude wanajitanga na sieku. Ni nani? Na sieku, TikToker. Uyo ameweza. She's a luya. I don't know, ni wana samanga masai ama ni nini. I'm not sure. But uyo demu wata kuna wakati mea yambia demu yangu. Udemu wakasa. Serious? Uyu nikampata na izaitisha namba. We? Okay. Mi, I don't know. Nijaribu, nikatae. Akukataange, kaende, kaende. Nimekujaribu, umekataa ni sawa, but nimekataa. Utanguka na etu. Hey, akukataa. Only that. But kwa content creations, jaona bado, because they always, watu wana compete. Yeah, baby, they are competing. Kiono ya kwa sate, nundakasi kumbile, na wane, uyu na ya kwa sawa. But for now, naweza sema Obinna. Yeah, Obinna is a good content creator. Wow, that's nice. Yeah. Well, that's it's good at least communicating with you. Now, in case maybe someone wants to reach to you, maybe ataka kujua, maybe one on one, and is ataka ata also to have an interview with you. Not only at an interview, kuna mtu bado anaweza ataka kumeet huyu kito aseme mimi huyu kito nataka kumjua, anaweza ataka anifunze, you know. But you the told problem me, it's only one thing, purity. Mm-hmm. Mimi kuni meet ni ngumu. Why? Si mimi nimekumit. Unless zono jua ya nimekubali unimit for me, and I still appreciate. Unaona? So mimi kitu tu naweza ambia tu watu maybe wanifollow pale TikTok at kitosmartketv, YouTube at kitosmartketv, Facebook at kitosmartketv. Platform zote just search kitosmartketv. Zote zitakuwa zote zitakuja pale, zija change anywhere kitosmartketv, only that. By the way, sorry to ask. How was your like that ka feeling? Turudi nyuma kidogo. Kwa the story behind us, between us. Yeah. The story between us. Mm-hmm. Like, how was your reaction after you getting been kidnapped? How did you feel? Like, kuna that reaction? Unaona, mimi nilijua hapo ndo maisha yangu imeisha. That was the first thing. So, okay, hapo nilijua maisha yangu imeisha. Kwa kujipata mahali penye wewe ujui,
na mtu mwenye amekushika is like hata mtu ujui, yani si mm-hmm. kitu naona nikaa ndoto nikaa si ndoto so mm-hmm. from there una hapo unafunganga kila kitu in your mind mm-hmm. hata kama uko na demu unasahau naanza kuomba Mungu cause me my reaction was that maybe nilifikiria tu mimi that was the end of everything, the end of your life, yeah, the end of my life, the end of sana, nikaanza kusema tu nimalizeni tu cause I have no other ways. Mm-hmm. Yeah. So kitu kayo. And about the feedback about maybe the family, the people who are close to you, like akina, like mostly let's say maybe your siblings or maybe your mom. The moment she heard about that, like what was the first reaction maybe that she took? No, no, because this is something serious. Unajua these days there are a lot of maybe unasikia story about abduction. You get it? They are happening, but we pray for God. As long as unajijua, so we know we're on the right track. But how was your that the reaction of your parents and people who were close to you? The reaction mamangu kwanza alisikia vibaya alijam na aliongelesha je. Kuna mwingine alisema aliongelesha je vibaya. Mm-hmm. But mimi naweza ndio kama alimuongelesha vibaya, it's okay, alimuongelesha vibaya, can say sorry for that. Mm-hmm. But sometimes it's pain. Mm. Cause adiwe kitu kama hiyo happen kwa mm-hmm. hata kama angekuwa mama yako na kulingana na kazi bado angeongea vibaya cause yani maybe kwele. Yeah, so mamangu alireact venye alireact na aliongea vibaya na then bado aliongea vizuri cause hata tulikuwa na yeye juzi tukafanya video na yeye. Yeah, I saw it. Yeah, tukafanya video na yeye. So sijui kwa mafan kuna wenye walisema aliongea vibaya. Well, magic imwagika, hayazuleki. So that's so, the past. So that was ni kitu kama hiyo. By that wali react negatively what? Mm-hmm. Kama react negative. But hiyo tuachie Mungu. Yeah, tu it's true. Yeah. But the other reaction. Siwezi kumbuka kitu ngine. Acha mimi nikuulize kwa interview yako. Nini tu kilifanya ama uli feel? Yaani nini okay? Kuuliza aje. Let me go. Yani ulifikiria tu aje ukasema let me do this. You mean si kufeel anything. Niliona pia mi video nikashtuka. Yeah. Well, tunaambiwangwa, acha ni niwaambie one thing. I came to realize we are all human. Mm-hmm. Una get. And knowing that you also have people who look up to you, you wouldn't love someone else to face the same experience. So mine, I've been raised up like in a godly way, nugget. Nile, maybe sometimes you are very resistant, nugget. So that moment, kitu tu ina coming to in your mind, and I'm like, you're not doing the right thing. You should do something to help this person, nugget. So you lower your ego, and the more you lower your ego, at least, ukiloa noanda unapatanga, God of all, kila time God atakamdru, nugget. So, and that feeling of trying to help you and doing what I did, it was like I came back to my senses, you know, and I decided now from now then I'm going to do the right thing. And nikaamua kutoka hapo na hapo na hapo ni hivyo. Ni hivyo. Yeah. That was the only question nilikuwa nikuulize kwa interview yako na ukanijibu. Hizo zingine nitakuuliza kwa life yangu. Ni sawa, sina shida. Well, guys, that was all for today, and thank you guys for watching my channel and also watching the Keto Smart KE. And guys, please, if you have not yet subscribed to his channel, go at Keto Smart KE and subscribe, like, comment, and also share. So my people, and then yuko na mseme umetumona purity. So that's all for today. Thank you so much. Welcome. I really appreciate for kuitikia. Yeah, I know, tumesumbuana, lakini finally, finally, nimempata tena. So guys, that's all for today. So bye-bye, let's meet at the next video.